bwana ni zamu ya Young Africa. Na hapa bwana niko mitaa ya Twiga na Jangwani. Hapa ni mwafata wenye timu yao wana Dar es Salaam Tanzania, Young Africa. Je, wao wamejipangaje kuelekea mchezo wao wa Jumapili dhidi ya Rivers United? Baada ya kimya cha muda mrefu wanaingia na staili gani sasa? Staili ni ile ile ya muendelezo ambao watu walikuwa wanaohitaji au wanakuja na staili mpya? Lakini sasa nakutana na wadau. Hawa ndio wenye Yanga yao. Bwana vipi? Hapo kabisa. Mambo yanakuwa. Namshukuru Mungu. Baada ya kimya cha muda mrefu sasa Yanga wanaanza kwenye hatua ya awali ya kombe la Champions League ukanda wa Afrika. Wewe unafikiri kwamba Yanga inakwenda na staili gani kwenye mchezo huu wa Jumapili? Kikubwa ni kwamba tumerudi katika game za kimataifa kwa sababu naamini Yanga wana historia yao katika mashindano haya. Na kikubwa kwamba katika miaka miwili mitatu hii hatakuwa kwenye njia kwa sababu tulikuwa tupo katika mfumo wa kutengeneza timu. Naamini nyinyi wenyewe Azam TV ni mashuhuda kwamba build up walioifanya Yanga kwenye usajili, wamefanya usajili kuendana na mashindano ambayo tunakwenda kukabiliana nayo. Kwa hiyo kwanza kabisa sina wasiwasi na wala sina mashaka kwa sababu tunaanza awali, kwa sababu ndio utaratibu, kwa sababu hatukuepo kwenye game kwa kipindi cha miaka miwili mitatu, lakini tunarejea tena kwenye game. Na kikubwa ambacho napenda kuzungumzia ni kwamba itakuwa ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu inakutana miamba ya nchi mbili tofauti. Nchi ambayo imeendelea kisoka kwa maana ya kwamba Nigeria, nchi ambayo ina historia yake, lakini wanakutana na mabingwa mara nyingi katika ubingwa katika vilabu katika ukanda huu wa Afrika. Kwa hiyo na waheshimu Rivers United, lakini kikubwa ni kwamba naiamini mno timu yangu ya Yanga kwa sababu tuna kikosi kizuri kuanzia golini mpaka kwenye eneo la umaliziaji, kwamba tumesajili, tumeingiza wachezaji ambao wanaendana na mashindano yenyewe tunayokwenda kuyakabili. Kwa maana kwamba tuna wachezaji wengi ambao ni kaiba ya mashindano haya klabu bingwa barani Afrika. Unaamini kwa kikosi cha Young Africa kinaweza kufika hatua ya makundi? Tuombe Mungu. Sisi lengo letu ni kuvuka zaidi ya kile ambacho watoto zetu walitangulia. Kwa maana wapo watu ambao wanajinasibu, lakini tunataka tuambie kwamba sisi ndo mabingwa mara nyingi. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe ukubwa wetu kwa kuvuka hatua ambayo klabu moja ya nchi ilifikia. Kwa hiyo lengo letu ni kuvuka hatua ya robo finali ili tuende kwenye semifinal. Mungu akitujalia tuende kwenye finali kwa sababu tunaamini wachezaji tunao, viongozi unaona kabisa kwamba wameshiba, tuna sponsors ambaye amejitoa, anajitolea kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi naamini muunganiko huo wa timu, muunganiko wa viongozi wetu na sponsors wetu GSM, naamini kwamba tunafika kule ambako wana Yanga wanataraji tufike. Hamasa ya Jumapili ndio mchezo wa kwanza mnaanza. Nyinyi mmejipangaje sasa kama mashabiki, wanachama na wapenzi? Ni muendelezo kwa sababu nyota njema huonekana alfajiri, sio? Nadhani ulikuwa shuhuda ya wiki ya Mwananchi. Wale ndo wana Yanga. Wale ndo wananchi wamekuja kwenye jambo lao. Naamini Jumapili inaweza ikawa zaidi ya pale. Japo ninajua vibandaumiza vyote nchi nzima vitafurika wana Yanga wakifuatilia timu yao. Kwa hiyo kwangu mimi naamini wa majumbani waendelee kukaa majumbani. Tuliokuepo jijini Dar es Salaam na mikoa ya jirani tunakwenda kujaza uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kurejea katika anga ya kimataifa. Mechi ya Jumapili watu wa kimataifa tusharudi. Ndio asili yetu mambo ya kimataifa. Wengine wanahangaika tu. Lakini hata wenzetu walipofika robo finali si tuishafika siku nyingi huko. Kwa hiyo tunawaarifu wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga na mashabiki wa Yanga na ndugu zetu wa upande wa kushoto, waambie waje wasikie starehe. Mwaka huu Yanga wana starehe, sio raha. Mwaka huu Yanga wanakuja kufanya starehe. Kwa hiyo tunawaomba watu wote waje na watu waje waangalie mpira unaochezwa na Yanga. Tumirudi sisi wenyewe. Wenye mipango hiyo ya timu za kimataifa tumerudi sisi wenyewe. Kwa hiyo wanachama msiwe na wasiwasi, na sisi tutafanya ile wanaolitaka wananchi. Na wananchi waje kwa wingi, wengine watakuwa mbali wataiangalia Azam kwa mbali sana huko, waliokuwa polini waangalia Azam tu. Watatupata vizuri na tutapata starehe. Ushindi Mwenyezi Mungu akipenda tutapata ushindi. Na ushindi sio chini ya goli mbili. Kama mimi nasema ni mmoja mjumbe katika baraza la wazee, tumejipanga, tumejizatiti, tuko katika mshikamano na tumepata mtaalamu mkurugenzi ambaye mtendaji mkubwa na senso. Tunakwenda naye sambamba kwa umoja wetu na mshikamano kumpa sapoti, na yeye atatupa sapoti vile. Mashabiki wa nje na waomba waje kwa wingi, wasiwe na wasiwasi. Timu imejipanga na inacheza mpira wa kisasa, na mwalimu tunaye na pasi zinapita kwenye njia yake. na Fuadi ambaye tulizopata mwaka huu itakuwa tishio kubwa, hata kwenye ligi wataogopa watu.